Kenta kutoka Narok. Asanteni sana wananchi wa Nairobi, nimetoka Narok na nimetumwa na jamii ya Wamasai kuambia kwamba kwanza asanti kwa kazi ile mzuri mnafanya. Wameniambia pia nimwambie baba vile wamesimama na yeye miaka yote ambaye amekuwa kwa siasa, bado wanasimama na yeye. Wamesema pia vijana wa Masai wanaumia kwao, wanakatazwa kazi. Nyinyi wa Nairobi mko na kazi? Baba, tunataka usimame kidete sababu watoto wetu wanataka kazi. Ufisadi umezidi. Narok hakuna chochote imebakishwa. Wameipa mao, wameipa mbunga ya Masai Mara, wameipa mali yote. Baba, hatutaki unyamaza sababu tutakwisha. Mimi ndio gavana ya Narok, nilichaguliwa. Masai wandauliza mtu anaitwa Jebukati, wapi certificate ya Narok sababu hamjawahi kutangaza governor ya Narok? Iko wapi? Jebukati, Masai wanakutafuta, wanakusaka, wakuuliza maswali. Jana tulikuwa na baja kidogo. Jana tulikuwa na mtalii mmoja Narok. Tulikuwa na mtalii anaitwa Ruto. Ruto alikuja Narok. Ila alifanya, alikuja akasema ametupea fertilizer. Hakuna fertilizer tumeona, lakini tunauliza hiyo fertilizer kwa kwa mchanga itatoka mimea. Unatupea fertilizer itatusaidia nini? Sababu ni njia ya kuiba pesa ya Kenya, sio kutusaidia kwa kilimo. Kama alikuwa anapenda jamii ya Wamasai, angewapea mbegu ndio atupea fertilizer ndio tuweze ku. Nyingine tunaona ile mtu mnaita sijikishia kwamba nani? Tungetaka kuuliza who is the first among the pretenders to the throne, because you know none of them is the president. Kashakwa ndio inaonekana ndio rais ambaye anajisema ni wa Kenya. Wa Kenya kweli? Kama mdogo yule ambaye anajifanya ndio rais ndio anaongoza nchi, tuna rais kweli? Hakuna nini? Hakuna rais. Ya mwisho, baba, kura yako ilikuwa umenyanganywa kura 1050 Narok. Na mimi pia nikanyanganywa kura 1050. Tunataka safa ifunguliwe, hiyo kura yako upate kura yako. Na mimi pia nipate. Kwa hivyo mambo ya IBC, hatutaki tena tunyanganywe uongozi, na hatutaki mambo ambayo itatuharibu. Na mimi naambia viongozi wako hapa wote, mukiana watu wanaenda kutama Masai wamesema ni Ruto, sisi ndio viongozi wa Masai, sio wale watapeli ambao wanatumia baba kupata kura, wakishapata wanamtoroka. Tuko na wewe na tutaenda mpaka mwisho. Ile nimetumwa na wa Masai, baba, wa Masai wanasema ukitaka tufanye hivi tunaweka tick, ukiongeza tunaongeza, ukitoa tunatoa. Neno lako ndio wa Masai watafuata mpaka mwisho. Baiba asanteni sana, Mungu awabariki. Mheshimiwa Wanjala from Busia. Wanjala. Very fast, mheshimiwa.